Maana wengi huwa wanaona South Africa kama peponi vile, au ni sehemu ambayo watu wote wana maisha mazuri. Kumbe kuna matukio mabaya tu ya kutisha, ya kusikitisha. Usisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, bado tukiwa na Ras Kajole. Tunazidi kumwaga moto mzee wa gugu letu, mzee wa kina. Alafu kuna mtu mmoja bwana nilisahau kukuonesha. Kuna jamaa mmoja wakati tunaendelea huku na kuonesha umwangalie, kwa jamaa mmoja aliniambia bwana, kuna picha moja alinitumia akasema, je, muulize Ras Kajole huyu jamaa ni Ngulego ama ni nani? Nikaambia sawa, kija nitamuonesha kwamba je, huyu ni Ngulego au ni nani. Lakini kabla tunaendelea, wakati natafuta ile picha alafu nini baadaye, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba zetu za simu ni 0713212434. Namba yetu pia ya Vodacom ni 0756212435. Hizo ndo namba za kuweza kujoin na sisi. Lakini tunapenda kuwakumbusha wadau wetu wa kipindi cha maisha ughaibuni, bado lile zoezi la kuchangia safari ya kwenda South Africa. Kuna mtu mmoja anaitwa Imu. Yes. Imu kutoka Sweden. Ametuchangia 100,000 yeye kama yeye Imu. Kwa hiyo tunazidi kupokea michango watu mbalimbali. Almost kama mpaka sasa hivi kuna yule alitoa 300,000 na yule alitoa 50,000, inakuwa 350,000, na hii hapa tukopo nayo 100,000 inakuwa 450,000. Kwa hiyo bado tunazidi kuwakumbusha wadau wa maisha ughaibuni, tours tunayo ya kwenda South Africa. Kwa hiyo mchango tunahitaji sana. Unasema Ras Kajole? Ndio maana yake, yani tunawaomba sana wajue hilo. Na nia yetu kubwa na mazumuni yetu kuwaonyesha hali halisi ya South Africa. Na wengi huwa wanaona South Africa kama peponi vile, au ni sehemu ambayo watu wote wana maisha mazuri. Kumbe kuna matukio mabaya tu ya kutisha, ya kusikitisha, na yani hata kukunyong'onyeza katika maisha yale. Sasa tunawaomba sana wadau wetu wa maisha ya ughaibuni wasikunje mikono, watoe watakachoruzukiwa na Mungu, au sio bwana? Ili tukaonyesha wengine wana ndugu zao Babu Seif wamepotea, hawakumbuki hata nyumbani. Pengine wakawaona na tukakutana nao, kwa sababu tunataka twende interior katika vile vijiwe, yani tuingie mule walimo ndugu zetu. Shanileo Babu Seif, na hatuwezi kuwaogopa. Labda atawaogopa mtu mwingine, sio mimi, kwa sababu ni maisha yangu yale. Yani kwamba mtu yote yule nitamrekodi, na sina uoga na mtu. Nitaongea na watu wale ambao watataka kuongea na sisi, tuwaambie ukweli. Wengine wenye shida zao waziongee pia, ili ndugu zao wajue. Manake wengine wapo pale, lakini wana marafiki zao wako nje ya nchi. Wapi Mungu amewaruzuku watu, wamepanda meli na wamekwenda mbele, wanaishi wanayo maisha ya mbele. Kwa sababu katika kutafuta Babu Seif kuna vitu viwili, kupata na kukosa. Lakini walokuwa wengi sana wakisikia fulani kenda South Africa au kenda nje ya Tanzania, nje za nchi, wanajua huko eti maisha ni rahisi, kama vile hela inadondoka kama inavodondoka majani ya miti. Yani ukenda kule utaokota tu urudi nyumbani. Kumbe kule kunawezekana kukaa kugumu zaidi ya hapa nyumbani. Basi sawa, hebu muangalie huyu jamaa ni Ngulego ni nani? Imu. Imu au Ngulego? Sio Ngulego. Nani huyu? Bunju. Bunju, hapana, huyu sio Bunju wale, sio. Nani sasa umjui? Huyu yuko wapi? South Africa. South Africa, lakini alishafariki tayari huyo. Huyu alishafariki. Ndio akasema, je, muulize Ras Kajole huyu jamaa ni huyu ni Makumazani huyu. Huyu Makumazani. Huyo ni Makumazani. Huyu ni Makumazani. Huyu alitokea Durban akaja Cape Town. Huyu Babu sio Bunju wale. Bunju wale si Babu Seif, misura yake aniondoke. Huyu Makumazani huyu. Huyu alikufa chini bichi.
badala ya kugombea mwanamke akapigwa visu. Ndio alisema kwamba amepigwa bastola, sijui ameuliwa. Visu, bunduki. Huyu alipigwa na mtu mmoja anaitwa Disemba. Huyu Makumazani huyu jamaa. Inaonekana hapo. Hii Makumazani jamani. Huyu anaitwa Makumazani. Huyu mtoto wa Dar es Salaam, kuna sehemu nimesahau. Haya basi tunaendelea pale tulipoishia pale kwamba tunaendelea mbele Babsef. Basi siku ile mimi Mr. Lee akanambia Abdul, get in the car, let's go home. Basi tukatoka na Mr. Lee tukawa tunarudi zetu nyumbani kutokea kule Blue Down. Natoka zetu kule tunakuja zetu Babsef. Ukitoka Blue Down kuna vitongoji Belleville, au sio bwana? Tunafika Belleville Babsef, mnajua maisha ya Kepu, ndo maana mtu mwingine anaweza kaona kama sinema, lakini ndio maisha reality yao. Tunafika Belleville Junction. Maona Babsef bwana, tuko sisi watu wawili. Mimi ninapendelea sana kukaa kiti cha nyuma, sikai kiti cha mbele. Sasa ile junction taa zikatustopisha pale, tukawa tumesimama kama gari ya 3 nyuma kama sikosei. Maona Babsef bwana. Mekana Mr. Lee na akisimama kwenye highway katika traffic light anachezesha nini? Tasbihi, anapenda sana hicho kitu. Sasa katika kukaa mara unasikia risasi zinalia. Mr. Lee tunaangalia, tunachungulia, gari zinapigana risasi ya mbele na ya nyuma. Ya nyuma inaipiga mbele, ya mbele anarudisha kupiga mbele. Hao wakapita, mara nyuma wanasindikizwa na polisi na anawafukuza. Mimi nimekaa nyuma kimya. Mr. Lee kumbe ananiangalia katika side mirror, kioo cha ndani kina. Anambia Abdul, did you see that? The life of the people of the Cape Town. You coming from far away, but you think the Cape Town like the paradise. Cape Town is not a paradise. Cape Town is hell. Anytime anything happen, just like this you see. And Abdul, how many times me and you we see these things? Anambia mara ngapi mimi na wewe tunaona vitu kama hivi? Nikamwambia many times Mr. Lee. Anambia so this it is show you how the people in Cape Town. That's why you see me, I don't like you to live in my house and then to say you're going Guguletu. Anything can happen there. Okay Abdul, let's go. Na tunaondoka, tunavuka traffic light, tuarudi zetu nyumbani. Mimi anaingia gari ndani, natoka tena namsafishia ile gari. Sasa kilichonifanya nirudi tena ndani ya gari, mimi nimesahau kutoa bunduki. Manake kuna sehemu lazima tukenda Babsef, lazima niweke mkwaju. Lazima kama hiyo Blue Down, tukenda LCC River, tukenda Belleville, lazima achukue, akijua sasa hii tunakwenda zetu Belleville. Anachukua bunduki ananiwekea chini ya kapeti ya gari, au ananiwekea hata kwenye coach. Bwana hii. Namuuliza where we going? Anambia we going Belleville. Nikatoka ndani, nikarudi tena, nikatoa ile bunduki, nikarudi zangu nayo ndani. Nikachukua na maji, nikamuoshea gari, nikaingia zangu ndani, nikawa nimetulia. Kama saa 11. Sasa ile saa 11 Babsef, na tena kama nisiposahau ile siku ilikuwa ni Jumatatu au Jumanne. Sasa kuangalia stoku yangu ndani Babsef, nimebakiwa na kokteri moja na alikuwa nishaiunda. Ile kokteri nikachukua nikavuta. Vuta mpaka nikamaliza ile kokteri. Sasa nawaza kesho mimi nitakwenda vipi kazini wakati sina unga? Na hicho ndo kinachonichanganya mimi kwenye kichwa. Ikiwa unga tu sina, basi hata mle ndani sioni raha kukaa. Yaani naona mle ndani kuona raha yangu kukaa nikiwa na unga ndo na enjoy. Lakini nikiwa sina unga kichwa hakitaki kabisa. Sawa. Nikasema leo hii ndo teri ya mwisho, leo itakuwaje? Nikasema haiwezekani, ngoja nende zangu Guguletu.
Sasa ule mkwaju wa mistari alokuwa ananipa mimi kumbuka nayo bunduki yangu. Nikachukua ile bunduki ya mistari nikajilodi. Nikachukua koti langu nikavaa na nikasema hii ndio nzuri ya kwenda nayo Guguletu kwa sababu hii ina vitambulisho vyote. Hii itakuwa si tatizo hata nikishikwa na polisi. Na wala sijaiba. Kweli nikajilodi, nikashika highway kwa miguu. Nikitoka Highlands kwenda Guguletu mimi natembea tu kwa miguu. Huyo nikawa natembea zangu njiani. Sasa kuna sehemu wanaita Sara Estate ile. Kuna njia inatoka ndani huku inaingia barabara kubwa. Alafu upande wa pili unaenda Hyderville. Kuna mji mwingine unaitwa Hyderville. Huku ni Sara Estate, huku Hyderville. Junction ya taa zile. Kaja zangu nikavuka zile junction za taa. Vuka zile junction za taa zile na kwenda mbele. Demu na mshikaji wake. Na mwingine demu na mshikaji wake. Yaani wapenzi wako kama 4 hivi wanatembea. Sasa katika kuja hivi mimi nakuja inakwenda saa 12 kasoro jioni. Sasa mimi nakwenda na wao wanakuja. Sasa wale wote wakakaa wakanitanulia njia. Hao wawili wakakaa huku, wawili wakakaa huku. Ile kutanua njia nikaona hao wametanua njia. Na katika tabia ya South Africa mtu anapotanua njia mkiwa wawili, mtu akija mtu mmoja peke yake, inabidi nyote wawili mbane upande mmoja, mwachie upande mwingine. Lakini nyewe mkitanua njia hivi apite katikati, inakuwa ni kosa hiyo. Wale kutanua njia mimi kuangalia naona makaladi alafu wako watoto, yani umri wao mdogo mdogo. Alafu wao ndo wakabaji babu Sefu. Sasa ile ni mitaa yao. Basi mimi kuangalia vile data mimi nikagusa tu. Pap, nikaona bunduki. Nikasema hao walivyotanua njia mimi napita hapo. Kweli naenda nakwenda nakutana nao sasa. Wako mbali wameachana lakini. Hao wawili wako mbele, wawili wengine wako nyuma. Yaani pana kama hatua 3 hivi mpaka uwapate wawili wa nyuma. Napita hawa katikati. Sasa niko kati kwa kati, yule wa mbele kule wa nyuma akapiga mruzi. Pia kama wanaongea wote. Yaani kwa ishara. Yule wa nyuma akageuka, "Hey Jay stop." Ile "Hey Jay stop" wananiambia mimi. Mimi kuja kugeuka hivi. Huyu wa nyuma huku katoa bunduki ndogo. Mimi nikasimama. "Hey Jay, we want to croon my bro. Vaze kiel for yauma. Give us for kiel man phone." Anaambia sisi tunataka hela, tugeie hela kutoka kwako. Sasa huku katoa bunduki wa mbele huku ndo anaongea wa mbele yangu mimi ya sura. Sefu katoka yule mtoto wa kike yule. Ndo katoka sasa anakuja kwangu, anakuja anataka aje kunisachi. Atakaja mpaka karibu yangu. Nikasema wewe umekuja karibu yangu wewe. Sasa mimi naanza na wewe. Na wewe ulokuja karibu yangu. Kuja karibu mimi nikatoa kisoswadu changu. Sony Ericsson kile. Chap. Kutolea kisoswadu nampa kumpa kisoswadu kupokea tu. Mimi shazama tena nimetoa mkwaju. Mtoto wa kike yule nikamshika hapa. Unajua kavaa jinsi. Nikamvuta ile jinsi hapa, nikamwekea moto. Yule mtoto wa kike mwenye anambia Jay, anamuita yule mumewe, "David, that man is got a gun." Sasa vile anaongea vile mimi nishageuka. Vile anaongea vile mimi nishamgeuka, yeye nimemweka mbele kwa huyu wa huku mwenye bunduki, nimemwekea yeye. Alafu mimi nimesogea huku kuna michongoma imekaa. Barabarani babu Sefu hawaoni hata uoga. Mimi nimekaa kwenye michongoma nimemzuia. Ila aloshika bunduki ananiambia, "Jay, kafir, shall skit you, leave the lady." Kafe kiafrikansi kama vile nguruwe. Wewe nguruwe, mimi nitakuua. Mwachie wewe mtoto wa kike. Nikamwambia, "Nay my bro man. You shall running, I'm shooting now."
Sasa yule alipomwambia na bunduki wa nyuma hajaiona, au sio nikachukua ule mkwaju ule nikauweka hapa kwenye kichwa. Sasa akaangalia ile bunduki nilokuwa nayo mimi. Naambia Jayman, Skakman, huyu mwingine huku Babsefu anataka atoe kisu. Ukapi. Kutoa kisu tu, mimi Babsefu sikuuliza. Nikagonga hapa. Pale pale barabarani naona watu kwenye gari wanasimama, wanataka kusimama. Mjomba namuona chini yule katulia chini. Naambia Jay, I shall skit for you my bro. Yule mjomba mwenyewe unaambia anaichukua ile bunduki anaitupa mbele kule walikokuwa wanakwenda. Ambia naibu gun my bro, akaitupa barabarani. Hatuko mbali na traffic light hapa mababu safe kama na pale kwenye ile nyumba ile jirani yako kwa kule. Yaani nimeshazipita zile traffic light. Kaitupa ile bunduki chini. Nikuona ile kaitupa ile bunduki chini babu safe. Nikakata zote kwanza mtoto wa kike huyo. Si niko nyuma yake. Hapa nikainua jembe. Nikala unaambia kaja akatua. Kutua nikakanyaga kichwa. Yule kala ujue watu wa mapenzi alianza kulia yeye yule mtoto wa kiume. Jay, nai my bro, nai man, nai. Mimi kumuona vile anamfuata yule mwanamke wake, mimi huyo ta naondoka. Simu akatoa, ushachukua simu yako? Simu nimewaachia pia. Nimewaachia kile Ericsson kisoswado kile. Usogea mbele hivi na kutamtaa unakunja unakwenda mining bag. Nikaanza kutroti sasa. Naona zile gari sijui mle ndani ya ile gari zikana polisi masaidi siele. Nikaanza kutroti sasa, nakimbilia huku mining bag ambapo nikija natokea Josta Hospital navuka barabara naingia Tambo Square. Nikatroti nikaanza kukaza sasa ile kama nakimbia sasa, kama nafukuzwa unaambiwa. Speed nikakaza mpaka kuna msikiti mmoja wa Waislamu nikiwepo kule Tambo Square, wanapenda sana kwenda kuswali alfajiri. Nafika ile mitaa ile msikiti sasa ndo napunguza speed kwa sababu naona barabara mbili hizi nikivuka niko Tambo Square. Napunguza speed naangalia nyuma naona kuko kavu kimya. Mimi huyo nikavuka barabara, nikaingia kwangu. Mimi nikishaingia tu Gugu letu huko. Najiamini kama ninawatumia wa ulinzi. Basi nikavuka reli nikaenda zangu anyway 11. Nafuka geto kule skuti uko kimya Manake niliingia ndani bila hata kusalimia hapa ukumbini. Na bi mkubwa wangu pia sikumuona, kumbe alikuwa kakaa anaangalia TV. Mimi kugusa mlango umefunguka huyo, nikaingia nikaenda zangu geto ndani. Kwa ile mambo ya pale na zile hasira tayari nikawa nasikia arosto. Afunga wenyewe kutwa nzima nimekaa nimevuta kokteli moja. Kwenda ndani nilijua nitamkuta Bunju. Naambia nikasachi machimbo yote matupu Nikatoka pale nikasema nakwenda NY 19. Nikatembea kweli kwenda kwa kina Gagu huko, nikaenda nikanunua unga. Nikapata unga. Tena nilipata unga kama gramu 2.5. Nikafunga, nikarudi zangu kitaani. Sasa nimekaa ndani navuta, mara namsikia huyu Ngulego. Kaka, wewe rasi ukoona ngapa man? Nikoona man. Babu Sefu kama hivi ninavyokuambia, yani jina langu kubwa ni Ras Kadiole. Yani hilo ndo jitani. Urasi ukoona ukoona ngapa? Nikoona man. Mbona huyo mchizi anaingia ndani? Ugrand mda kwetu. Ni grand man. Nyakubonile mani. Ukabuye ngapa man, haiko weekend man. Tina tuyaanza wewe na weekend ukabuye ngapa. Ananiambia umekuja hapa sio siku ya weekend, sisi tunajua wewe weekend ndo unakuja. Nikamwambia Ngulego ni buye man andi nayo staff pa Islands ni buye ngapa man. Ubonile on the road man. Injilani man ni abuya ngapa. Bandwana banyi man bafuna kunrobu mimi. Wewe na ufuna kukurobu? Anambia ufuna kunrobu man. Nimshutile wani man. Urasi ungoko ushapshuta kani ushutile man. Anambia sasa hivi wewe umekuwa mwepesi katika kupiga risasi
unayo sperm? Nikamwambia iko na sperm. Nikamtolea ule mkwaju kama rangio Babu Seif, mkwaju unapendeza huo. Kumtolea ule mkwaju, nikamwambia ukadiole man, wewe tata wapi lo sperm? Nikamwambia lo sperm ya ubosi wangu man. Ya ubosi wako lo sperm? Nikamwambia ya akunyikele wena? Nikamwambia ya man, anyikile man, tuambile Belleville, tuambile Blue Down man, anyikile lo sperm. Afu ile bunduki Babu Seif kunyuma ina kikaratasi kidogo hivi kinapepea, kimefungwa katika ile bastola. Kuona vile ule Ngulego anambia right lo gani man, lo gani license, kumbe ile karatasi ndio license ya ile bunduki. Ulasi man, nja kukelela man, next weekend iko na emission man, tutate imali man. Mina ndinayo imali ngoko man. All the weekend man, nishale ngapa, nishale panze. Ndaitola kanjani man. So tuambile kusebenza. Anambia mimi nimekaa hapa wiki nzima, nimekaa hapa mimi nitapata vipi? So hii weekend ikabuye ngapa man, tuyamba man, kusebenza. Namuliza tuyambile pi man. Tuyambile Sadana Bay. Sadana Bay anambia ya, namuliza Sadana Bay anambia ya, Sadana Bay man. Yamba nalo majita bama ni kubonise lo idei usuku man. Anambia tunaenda na wale machizi wangu wale nalokuonyesha siku ile usiku. Nikamwambia Grand Ngulego, mara Bunju huyu naye anaingia. Vipi Raskadiole? Nikamwambia poa. Umekuja muda gani? Nikamwambia hapa nimekuja muda, tunaona ghetto alina watu na alikuwa sina unga. Ndio maana nimetoka hapa nimeenda NY 19 nimenunua unga nimerudi. Wewe ulikuwa umeenda wapi? Anambia juzi usiku rafiki yangu kimvua kinanyesha, siku na kijiduka Mobri kule nilikwenda nilimchukua na huyo mjomba tukaenda tukabetua kule kwenye kile kiduka rafiki yangu. Sema mjinga mmoja huyu tumempa masaga yetu DVD nini au sio bwana? Sema anazengua, lakini leo tumeenda katugea shilingi 5,000 ndio tunarudi sasa hivi. Mimi nilikuwa hapo mtaa nyuma hapo NY 10 hapo, alikuwa nimetulia, kuna mfazi mmoja mwanamke alikuwa anaongea naye. Nikamwambia Grand Bunju, mimi ndiye chaya ngapa man. Anambia nayo istafu za chaya songe man nyamba kuitata insangu. Anasema anaenda kuichukua bangi. Nikamwambia hai Grand, mimi nikaa nimetulia Babu Seif, nikauchukua ule moto nikautia chini ya carpet. Tengeneza bangi yangu, cocktail yangu navuta kimya pale ta. Mara nasikia watu wanaingia ndani kwa mama kule wanasalimia, wanaamkia mama shikamoo, kwa kikosa wake. Nikamuuliza Ngulego, bani bayangena bayangena bakati man. Ambia machomi yangu man, bayangena hapa. Namuuliza nani wanakuja? Wanaambia marafiki zangu. Anaendelea kula teri. Mara wakaingia mtu 3 na wanawake 2. Pombe wamezishika mkononi. Mimi nikasogea nikawapisha hao nafasi, nikakaa kwenye kipembezo kabisa kule, kuna kijisturi, nikaweka vitu vyangu kwa nimetulia pale kimya. Nikazama chini, nikaitoa bunduki ile, nikatoa risasi moja gaba chap, nikaweka pale juu ya meza, huku nagonga cocktail. Ile risasi iko pale juu ya meza pale, huku nasaga unga. Basi wale machizo wameingia ndani. Na wao wanakunywa pombe tu na madonge ya mabatani. Mchezi mmoja, ewe na uchomi wa Ngulego man. Indoni man uibeke panze lo ibuleti man. Watbunisa kanjani wena. Ngambia, uyateta nami man. Au uyateta na ubani. Ndiyateta nawe man. Indoni uibeke ibuleti hapo panze man. On the table man. Ngambia, ni ibeke ngapa man. Andifuni kuibeka mpokotweni. Ule Ngulego anasikia vile anavyoniuliza yule jamaa. Sasa yule jamaa mawazo yake yamekuja kama mimi mtemi. Na nilivyoiweka pale risasi kwamba nawaonyesha wao kwamba hapa kuna
kuna moto hapa, au sio babu Sefu? Yule Ngulego anamuuliza yule mshikaji wake anaitwa Madoda. Madoda, indoni wambuza lo mjita man, aibeke bulleting hapa. Aiko grinding hapa man. Indoni aibeke bulleting hapa man. Atubonisa ndoni tina man. Anaambia haiko vizuri, kwa nini kaweka bunduki risasi pale, anatuonyesha nini? Ngulego ambia, wena uyatinga man lo mjita kubonisa indoni hapa. Andufuni ikaka man. Andufuni lo mtu man yateta ikaka ngapa man. Uzaamba ngoko ngapa man. Anaambia simtaki mtu hapa anayeongea mavimavi yani. Mbuile ngapa msele man. Indoni uyaanza kuteta ikaka lo. Wena undota man. Ambia we mwanaume. Lo bongo mani undota man. Aziaza zonge mani tukulumazo. Ngoko man. Ambia huyo anasikia vyote tunavyoviongea. Babu Sefu natengeneza teri yangu, navuta. Kimya, wao wanaongea na wanawake zao, wao wanafurahi nini au sio bwana? Mpaka Ngulego ananiambia uraska diole. Uma panze man, ushalenga panze. Baba andu bafuna kuchochana na hapa, kuchochana. Sinelewa babu Sefu bwana, kumbe amekuja humo pale wanataka kupandana mule ndani geto mara Bunju huyu kaja. Vipi rasi, mbona unatoka nje? Ngambia so ameingia au jomba Ngulego kaja nao washikaji zake humo ndani wanataka kubanduana humo. Bunju anambia sasa inakuaje rasi Kadiolo wabanduane humo alafu yani watu wachie manuksi humo. Si wenyewe atubanduani, atubandui mtu yote humo ndani. Ushanielewa bwana? Yani humo hata siku moja kwanza wewe sija kuona humo ndani kuja na mwanamke humo mseme mnakuja kubanduana humo. Mimi mwenyewe Rasi Kadiolo ushawahi kuniona hata siku moja? Chochote kipochi manyoya chochote humo ngasema mimi nakuja kwenu. Kaambia mimi sijaona tabia hizo. Anaambia basi humo abanduani mtu hata kama kasema Ngulego. Baba tukamuita Ngulego hizo ngapa man. Ngulego akaja. Ngambia ikaka laba au babandu man bafuna kuchojana ngapa man. Tina man. Pia puma East Africa man. Zikona situko zetu ngapa man. So atufuni kuyenza kaka ngapa. Ya, zikona zistuko man. Ya, au yenzi lozindo man ngapa. Hawa yenzi. Kwambia hapa sisi tuna utamaduni wetu sio. Si hatuwezi kufanya vitu humu ndani hata kama sisi tunalala. Basele ngapa, bapumele ngapa. Yani wanywe hapa waondoke. Sasa katika wale pale kuna mshikaji naye uko anakokaa huko anakaa na wabongo. Sasa anasikia akawaambia wenzie bwana hawa masela hapa wameshakataa humu ndani hamna kubanduana humu. Ndio anatoka mchizi mmoja kisha kunywa au sio? Nini mabongo man, nina friends. Bonge ngapa ni ma friends man. Yani kwamba hiyo nyote hapa mafala sio Indoni amfuni sina tuchochane hapa na girlfriend betu man. Ngambia tufuni kaka ngapa man. Bonile tina omajita, tina tuyamba kusebenza ubusuku man. Indoni mbuye ngapa mbeke ibadilaki kwetu man. Ndo nini mjapo mfanye mweke bahati mbaya kwetu. Indoni man. Piga makelele sasa mle ndani. Au sio bwana? Piga makelele mpaka bi mkubwa anasikia. Mimi nimekaa huku kwenye choo, nimekaa kwa kando, nimekaa kitofali, nimekaa. Bunju Alesa ananiambia Rasi Kadiolo, mimi ngoja kwanza niingie huko ndani kidogo. Maana katika wote huyu ndo anaongea. Bunju tata kuingia ndani anauliza, "Wena kutini mani ndoni weteta kakulunga." Kaka mani wena ubani mani unikelele mina umkosa wena ubani. Wena ukwiri mani. Basi nambwela anaongea wewe kwiri tu. Ishatoka huko. Kasi kimoja. Pewa na chembe.